Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa viwanjani. Mchezaji wa taekwondo Faith Ogallo anajiandaa kuchuana na mpinzani kutoka Serbia Milika Mandic katika uzani wa kilo 67, huku Mkenya akisema kwamba atakuwa tayari kwa mchuano huo na kwamba amejiandaa vyema. We've been training and also going to the competition venue, watching other competitors playing, and actually we have been analyzing them. I feel they are manageable. Yeah. I don't feel any pressure because we are all champions. So long as you are representing your country and this Olympics, we are all champions. It's to go there with courage and give it your best. Timu ya raga ya wachezaji saba kila upande maarufu kama Shujaa imepoteza michuano yake ya ufunguzi katika mashindano ya Olimpiki. Katika mchuano wa ufunguzi walilazwa na Marekani alama 10.